Spanish, you will help me understand what is going on. Alafu nimesikia mtu, someone from KBC. Hey. Hey, hey, mmekuja tu nyumbani. All right, okay, but this in particular is Y254. In further particular, if you zoom in correctly, it's Y in the morning. My name is Valentine, or at Color Me Val. And it is hashtag Thursday Vibes. Yes, we have been served music by one Rajis, the DJ. It's Jukama. Alilala jana kitengeneza hizi ama ni za kesho anaanza sasa. I'm not quite sure, but we're going to find out in a little bit. But without further ado, sasa. Popo. How are you? I'm good. Ehe, so unakaa vizuri. Asante. Bro. Yeah. Umevaa school fees ya moto. Pana. Nakuona. I can see. Lazima look. Yeah, yeah, balling. Yeah. Na nini na wasanii na look? Ni kila kitu. Yeah, man. Okay, okay. And what's your good name? My name, chani onge Kiswahili. Nzawa, usiogope. Hata ya mama. Okay. Ah, pana, sisi onge ama. Unajua, nimezoea kuongea Kiswahili ndo wasiwa nielewe. Unajua, kuna wale watu huko mashambani, labda waelewe English vizuri. So I have to use the language yenye wasiwa watu wanielewa. Okay. Kenyan. So, mi naitwa Young Prof Africa. Yeah, man, I'm a student, also doing building and construction management. Yeah, mi ni mkamba, mkase. But tukipatana usiniite mkase. Why now? Hapana, hiyo jina you sound madharau. Inamaanisha nini? Sijui mi ni feeling it sound vibaya. Nani yako? Sasa hiyo si yangu, mkase, sasa ni mkamba. Yeah, so I don't like that, yeah. Yeah, spend. So tukipata kwa barabara tunafaa. Niite tu jina langu. Young Prof. Yeah. Ama jina iko kwa. Ama Prof. Prof. Yeah. Tuko na Prof wetu by the way. Excuse me. Excuse me. Nimesikia kiitwa nikadhani ni mimi. Oh, woi, umeshinda ukiitika. Lakini sijaitika. Hapana, si nimelenga tu. Unanibeba. Hapana. Nimefanya tu kulenga, unajua. Unajua. Mara ya kwanza ndo nimesikia mara ya kwanza nikaangalia, but venye nime notice nie kacheza chini. Pole. Sorry, Prof. We are confusioning over here. Scared when makuita Prof. Okay, sawa. Very many profs in the house and we are liking it. Aya, ingoma imetoka tu kucheza saa hii. Ndio kama ni yako mpya, yeah, si ndio? Yeah. Na umekolabo na moto. Yeah. Lakini kabla tufike hapo, huu mwenye anakuanga na tu nini? Badman. Ni huyo tu? Yeah, huyo anakuanga tao? Yeah. Mulimtoa wapi? Uja mwangu ndo alimtafuta. Babji anaitwa Babji Ward Awasi. So tuliplan ngoma. After tumeka mshoot akamtafuta, sijui alitoa na wapi. Yeah, but ni msewa kwa hizo ma. Sasa sijui ndisema aje. Unaongea na mikono bana, speak. Yeah, ndo nasema. Yeye ni msemo mwenye huko as in close na wase. So kuna venye tu ukipatana na unaingiana naye vizuri. So I think I even ndo venye walipatana huyo jamaa, huyo badman, yeah. Inakaa vizuri. Wewe mbona hujashika moja ndo huyo? Nilishika but nikadhani tu, unaona? But ilikwenda kuniuma. Unajua aje? Oh Jesus, vitu. Zinagwara mtu. Mbona zimegwari ama yashazoea? Si yashazoea. Kugwarwa? Yeah. Ah? Wewe, mimi niliogopa. Okay, that is a conversation in itself. All right. So, huu mwingine umesema anaitwa nani? Anaitwa guy with the collab. Anaitwa Babji Ward Awasi. Babji Ward Awasi. Awasi, yeah. Anafanya Ohangla. Ohangla ni version ya Kijaka. Yeah, yeah. Kaya Jabidi. Kitu kaa hiyo. Kama hiyo nimeenda sana. But hiyo sasa unajua Jabidi tu ni moja. Ni ukweli. Yeah, sasa unajua amefanya tu na maadhia moja. But sasa huyu ni msemo mwenye amekuwa kizifanya. Yeah, tunaweza sema kaya kina Msaja Kadala, watuka Prince Inda. Wenye wamekua. Yeah, wenye sawa mekua. Nime interview Prince Inda once in my life. Okay, sawa. Yeah. Nime kupata. Okay, so ngoma mnatuambia nini? Juu umesema we ni mkamba lakini mwingine ameongea kijaluo. Okay, content ya ngoma ni first. Tunajua wasi wengi wajakuwa kinotiste. Nini iko ndani ya ngoma? Nasikizanga tu, but wajui. But hii ngoma iko na story yangu. So, for me, mi nimezaliwa. Nimezaliwa ghetto, been raised na single mom. Yeah, so maisha kwa imekuwa ngumu. Yani ile hadi unapata kupata hizo times, acha niseme hizo enzi. Unapata kupata kitu nini ni ngumu. So life ilikuwa hard. So then after some time
adikwenda shule ilikuwa shida, but ni God to work miracles. Nikaenda chuo hadi sasa ukiona niko level lingine, I'm doing music. So for me ni kama naona God ananipenda sana. Titoli yangoma ni unanipenda. Alafu hapo kuna mali nauliza, am I that special to be loved by you? Kwani mimi ni wa maana sana nipendwe na wewe? Juu napata kuna vitu zingine God anakufanyia. Hadi unashindwa wewe ni special kushinda watu wengine ama ni nini umefanyia God? Yeah, so hiyo tu ndo content ya ngoma. About love ya God kwetu. Yeah. That's very deep. So where name sana wa gospel? Yeah, I do gospel. Walai, yeah. I would have been so confused by this content. But different versions. Adi niko na ingine ya gospel, but ni reggae, ama piano. Yeah, sasa unaona ini ohangla. Niko na ingine pia coming soon, staki nuambie. Yeah, ni surprise, but ni pia kitu different. Yeah. Okay, I see you and your okay, endeavors. Okay, so ulisema huyu mlipatana wapi? As in wasanii mnajuana in short ama huyu mwenye nimefanya naye? Huyu jamaa tulipatana time ya politics. So maandamano? Si maandamano. Ile 2022 siku ya politics. So kuna ngoma nilifanya, sisemi ni ya which side. So atutasema. Naweza pigwa na mawe. So nilifanya ngoma ya hiyo side. I was paid nifanye with my team. Mimi uko na before nilikuwa na work na my friends. Hadi ngoma zangu mingi nimefanya na wao, najita Titans Gang. So hiyo time tulikuwa tunaimba pamoja kama mbogi, kama my friends hivyo. So tukapeangwa nini job ya kuimba politician. So tukafanya audio video. Pia huyo jamaa akafanya. So after amefanya tulikuwa tumiroad perform mahali. So kuiroad tukapata new time kiperform nini. So tukoongea, mimi nikamwambia amefanya kazi fiti, pia yeye akaniambia amefanya kazi fiti. Tukakuwa in touch. So ni jamaa mwenye ako humble, by the way Diongo Maki amefanya iko na numbers very bad, ni celeb. So msimuone hapa hivi ni celeb bana. Diongo Maki iko na numbers but ni msi ako humble. So niliona ni msi mfiti nini. Nikaongea naye, nika plan ngoma. But hii ngoma nimekalisha, nikamwambia nataka tufanye kitu nini. Tukaelewana, nikaandika verse zangu, nikamtumia, nikamwambia ndo hii nimeandika verse zako. So pia akaandika. But before hapo hii ngoma unajua nimekalisha kwa sijui nitasemaje, nimekalisha 3 months. Kwa nini? Yeah, nimeprepare for 3 months. Sasa ni venye tu ni kuiva. Yeah, kuipanga kwa vizuri unajua. Kwa ngoma zangu zingine mimi huko tunasema nataka kutoa ngoma. So mimi niko na written songs, niko na almost 25 songs. Wow. So na choose from the songs zenye nimeandika. Nasema leo ndaenda kutoa hii. But hii huko amongst the written songs. Special. Yeah. So ni lenye nilikaa chini nikasema hey, my fans wanataka kitu different. Ukiangalia kwa ngoma zangu za kitambo mimi huwa na rap. Mimi huwa naimba then na rap. But kwa hizi ya rap. So nilikuwa naona nikifanya hivyo ni mavijana tu ndo wanani watch pekee, mavijana ndo wanafurahia ngoma yangu. But wale wasi wengine kaa parents hawasikizi sana. Inawabamba but tunajua iko na masheng nini. So nikaamua come up na version nyingine. Ndo nika come up na hii ohangla. Juu pia nafanya ohangla, nikamwambia nataka tujaribu kitu. Pia aliniambia bana, hey, utaweza, we ni rapper. Mi hadi bedha, nili struggle kidogo, but lazima nijikaze tu. Kanzu utaweza, nikamwambia, lazima nijikaze. So, nikapanga yo song nini, the audio, tukaenda kwa producer mnoma hapo. Producer ni pianist wa Musa Jakadala. Wow. Yeah, na mfanya hadi wasanii wengine wakubwa ngoma. So ni producer najielewa. So nikaenda kwa kijawe wa kinae, nili introduce wa na Babji. Kwake so tukaenda tukufanya ngoma. Kufanya ngoma nikamwachia two song. Nikakaa like 2 weeks. Akook vizuri. So akakook. By that nilishoot na demo. Akanipatia demo, nikashoot nao. Nikangoja sasa the real audio. Akanipatia the real audio. After 2 weeks, nikatumia director. Kaedit video. Sometime edit video. Nikaachilia. Hadi sikuwa mini juu najua huyu producer mwenye nimewaka naye amefanya kitu different from what I was expecting. Different good. Yeah. So nilifeel poa unajua, sasa nasema mama producer wangu wengine ni wabaya.
But I felt good. Ni kupanda tu umepanda kidogo ladder. Nilifeel fit unajua hii ngoma nilitumwa bedha nikiwa bado nikiwa tao. Nilikuwa nimepeleka best yangu pia watu naimba nani to Snow V kuna ngoma nimefanya naye. Alikuwa na travel. Alikuwa anatoka kiasi. Yeah, so hata sasa yuko huko. So nilikuwa nimemtoa hiyo time nikatumiwa ngoma. After nilitumiwa audio nikamwambia ndo hii audio nikamtumia saa kingia kwa akiingia kwa gari. Nikamwambia ndo hii audio susikize. Akaniambia hapana. Kwanza nikamwambia situsikize tu kwa wili. Akaniambia hapana, hii nataka kusikiza peke yangu. Nikamwambia yeah, nikamwambia sikiza peke yako basi. Nikirudi tena ananiambia what? Hii ngoma ni noma. Sasa nilenye sitaki kusikizia kwa gari, nataka tu nisikizie kwa nyumba kama nimechill. Hadi nilikuwa nauliza ndafika kwa nyumba saa ngapi nisikize. So after nimefika kwa hao, nikaeka ngoma. Acha nisikie ngoma. Jamani listuka nikasema thank God. Yeah, kitu imetoka kivenye nilikuwa nataka. Na producer pia amenifanyia kazi fit. Yeah. So from now on new producer tuna deal na. Very bad. Wow, kikiwa. Producer ni mnoma bana. Mbona nisiseme ukweli? Awiko Jakabunde. Hey. Anajita hivyo. Okay. Yeah. All right. I'm congratulations. Thank you. Naona unapanda tu pole pole ni nini? Lazima tu. Hii uniform nataka moja kama hii. Hii. Eh, inakaa fit. Ziko. Ziko. Yeah. Sasa si uni plug. Sasa unaniambia ziko. Sasa si ama sasa tu si tunaongea tu vizuri na unajua lazima. Yeah. Lazima nini? Sasa unajua si za labda tisho kuna di tisho za brand yangu Young Prof Music. Hiyo sana za tunaweza ongea vizuri but hizi sasa we do business. Hapa sasa ni business matters. Makosa. Yeah. Surely. Ai. But ukiniongelesha tu vizuri. Bora uongeleshe vizuri. Vizuri. Okay. Tuelewane vizuri tusikose. Hatuwezi kosana. Iton, kwanza ukishasikia mtu anasema hatuwezi kosana. It's a wrap. Yeah. Sasa niambie, ulisema ulikuwa kwa group. Yeah. Mbona mli break up ama mli take a pause ama because nakuona tu wewe mwenyewe na pia kwa collabo na kuona peke yako? Yeah. Tukianza kuimba. Kwanza tulianza kuimba time ya COVID. So mimi nilikuwa nishaanza music mwenyewe. So tukapata nanga, tuko tunimba mimi nilikuwa nimba gospel but hawakuwa nimba gospel. Our first song, written song, yuko imekuwa recorded ilikuwa Gengeton. So tukaandika ngoma. Huko unasikia nini ama? Hapana, sasa si mimi tumesoma nao primary moja. So tumemaliza class 8, tumeingia high school, COVID ndio imekuja. So after COVID imekuja kuna kitu hakuna kwenda chuo nini tuko home. Sad ni ile tukakama. Mimi nilikuwa nishafikiria music mbele yao. Sasa ni ile sikuwa na support ya kwenda studio, sikuwa naenda studio peke yangu. So pia wakakama na hiyo idea. Wakaandika ngoma ilikuwa genge but juu sasa pia mimi nataka kuimba ningefanya nini kabla tu nimejoin. So tukaandika ngoma after tumeandika ngoma mimi na feel hapana you are not doing the right thing bana. Mimi nafanya gospel. Hii ni nafanya. Nika consult my mom. Kwanza tulikuwa na practice ya kwa nyumba yetu. Nikamwambia mama umesikia ngoma. Mama kaniambia hapana hii ngoma si mzuri. What? Tulikuwa hadi watu wanne. So mmoja akaenda home akasikizisha mzazo mzizo ni nini unaimba? Yeah, so akaambiwa amwendi studio. Tulikuwa tuende studio saa the following day tushamaliza kuandika ngoma amwendi studio. So nikafikiria sasa tutafanya nini? Atuendi studio jamaa yuko tumeandika verse tukiwa wote. Hiyo siku saa asubuhi nikachukua ngoma zangu nilikuwa nimeandika. Nilikuwa pia nimeandika hapo ngoma nikisema ngawa ndinda kuja kwenda studio. Ngoma yangu inaitwa Yesu wa mtaa. So nilikuwa nimeandika Yesu wa mtaa na verse zangu marap nini. So nikakuja nikaweka hiyo chorus, nikatoa rap zingine nikaambia majamaa, sasa tukabaki watatu. Nikaambia majamaa ili kila mseke verse yake. So tukaweka. Tukaenda studio, juu chorus ilikuwa so aliandika hadi verse hiyo asubuhi. So tukaenda studio, tukarekodi. Yote mtu anaenda tu studio ndogo. Tukaenda tukarekodi. Tukua tunajiamini. Tukarudi, tukatumia demo. Kutumia demo. Tukasikiza. Tukasikiza hii ngoma mbona ni fine. Tukasikizisha jamaa fulani hapo. Akasema bana, na mnaimba fiti, sasa ni ile tujiamini. Talent. Yeah. So hiyo time hatujamaliza kulipa audio yote. Tumeenda tu na pesa nusu ni demo tuko nayo. Tukaenda cha chingine hapo. Tukaitwa tukasema sini wasanii tunataka kuperform. Tukapewa chance tukaperform. Venye tuliperform. Sasa wait, hold it. Sorry, wait. Yeah. So from Gengeton, so umeingiza kila mtu kwa gospel. Gospel, sasa ni mimi nika. Kila mtu hapo sasa. So they had to go with my opinion, yeah. Uh-huh. So
tukaenda hapo church tukapoa chance tukapo after tumeperform wasona tushangilia nini yeah yeah juu sango miko na masheng nini yeah wanafurahi wanafurahia so after hapo ndo tukaona hey we can do something hiyo after tu tumefanya hivyo jamaa fulani kwa church akatuambia mmebakisha nini tukamwambia tujamaliza kulipa audio na video akatuliza video ni do ngapi tukamwambia audio mmebakisha ngapi tukamwambia alitulipia video sponsor yeah. Amount yote akalipa. Uh-huh. So kitu yenye ilibaki ni audio. Mm. So brother angu venye alione ngoma ni kali. Mm. Akaamua sasa act kama manager. Akatumalizia audio. Uh-huh. Yali kwa na work. So tukafanya ngoma ikatoka. Ikakuwa ni ile yenye ngoma inaenda vizuri. Mm. Yeah. So hapo ndo malisa tulianza kunini. But after say imefika sijua sema last year ama. Mm. Last year sasa manile nisemeni kwa form mimi ndo nimemaliza ndo nimemalo high school and nimejoin haraka wow yeah so nikiwa form 3 walimu na joko chuo walimu alikuwa anjua mimi ni msanii nini hadi walimu alikuwa anita celeb nini but sikuwa nimbanga chuo sikuwa ndaka hiyo nini nilikuwa nanikani kierere but unajua ni vizuri kuonesha talent but siku anafanya dimu mwalimu wangu alikuwa anauliza mbona sifanyi si niende ni perform but nakataa so niko from three mwalimu wangu akona nimefocus sana na music hadi academics kuna venye tu akaita mzazi wangu akamwambia ukijana ala akamuita akamwambia ukijana ni mba vizuri na atenda fana talent yake but academically ako sawa juu academics pia nilikuwa fit academically ako sawa but akiacha music for this period ataendelea vizuri so niko from 3 sija release ngoma yote ulikuwa focus yeah nikakuwa focus nini hadi from 4 nikakabila ku release ngoma sasa after hapo sasa tukakuja tukamaliza sasa fono malisa kiliumana sasa kwa mbogi sasa after tumemalo sasa ni ile yenye tukaanza unajua tulikuwa tunaitwa ma show ma event manini ma concerts so napata tumeitwa tukiitwa napata tumeagree tunaenda kisho kuperform mahali tukienda tunajipata tu yuko wote mjama mmoja yuko tumeagree tunaenda studio kurekodi ngoma mmoja yuko sisi tunachona tutafanyaje tunaenda studio inabidi tumetoa huyo mmoja tunaeka tu verse sisi wenyewe tuko tunaenda kuperform inabidi edit sometimes do ya kuperform inapunguzo njoo tuko watu watatu na tumeagree performance ya watu watatu this amount of money. So kutoka hapo mimi nikaona hiyo iwezi. Haileti bana. Sasa nilikuwa nimebaki na best yangu mwenye anaitwa Snowy. Mhm. Mimi nikamulizona naje. Tukasema tu we can do a solo artist. Akideni mpe verse mimi nitamwekea verse juu yeye ni best yangu. Mimi akideni mwekea verse nitamwekea verse. Yaani kidai nipe, atanipea watu mwingine. Akajitoa. Alienda so, kufocus vitu zingine. Yeah, sasa unajua yeye. Yeye nika amefika. Nikatoa ashapata unajua kuna ile kitu unapatanga kuna kitu yenye unataka kwa life. Sasa yeye labda ashapata kitu yenye alikuwa anatafuta unaona? Alikuwa anatafuta nini? Sasa sijui. Sema bana. Alikuwa anatafuta nini? Labda succeed. Yeah, sasa labda yako tu poa. Unajua sisi tunataka we want money, we want a good lives. Sasa labda ano na maybe ako sawa. Yeah, so mimi nikaanza kuandika ngoma zangu solo. Wewe unataka nini? Tuseme utu kweli. So umesema kila mtu anafikanga tu mahali anaona amesucceed. Tell me what do you want in this life? When will you feel you have succeeded? Ni ngoma ukisema bad numbers kama mwenzako hapa ama hiyo ingine ya mwenzako umekataa kusema ni gani hiyo utaona ume succeed? Mi yangu, first of all, nataka kukua international artist. First thing, unajua kuna electo nye, kama gospel artist wa Kenya. Tunakitinginika tuiko international. Mi sijui na gospel artist am perform majuu. Kweli? Yeah, I'm not that sure. Jabidi? Maybe Guardian Angel ndo naona anafanya fiti na majamaa wawe katika kina Jabidi Timeless nini. But ni ngumu kupata sisi wasani wa gospel to meto show international. So me I want to be the first of them. Nataka ku create different vibes kwa gospel industry. Nime come up na idea tofauti. Another thing, I want to make money.
Okay. I want to be rich. Uh-huh. And famous. Very bad. Okay. Nikiwa sana hizo. Uh-huh. Lakini sasa mtu hadi hawezi tosheka. Pesa zitoshangi. So, kweli. I'll keep on working. Uh-huh. Pia I'm doing this because of my mom. Uh-huh. Yeye ndo my manager for now. Uh-huh. Sasa yeye ndo ana after. Bro alijitoa. We, sasa unaona bro. Story nyingine. Bro ni story nyingine. Uh-huh. But pia yeye ni business person, so yeye ana focus na business sana. Uh-huh. Yeah. So niko na tu my mom. Alafu au majamaa wengine niko alikuwa ndio kututumia. Kadi, sahi nime account zetu almost 3, tume lose almost 3 YouTube accounts. Wow. So ya kwanza, producer wetu akatuibia. Mm. Sita msema ni nani, but anajijua. Anajijua mali yangu. Hiyo time tu kwa tumejua kuji. Nile unajua sahi we are new in the industry. Alikuwa producer wetu na bado director. So ya ndo anatu upload ya video YouTube. So nile anajua password zetu nini. We, sahi tukwa shooting ngome ngine ito Defender. Tunataka kuupload ngoma. Na bado yendo ametushoot. Mm. Niambiaje? Sutu pia sasa hapo tushacha nuka tunaweza jekea ngoma YouTube. Mm. Sutupatie nini logins za YouTube yetu juu tunaona tunaweka venye tulikuwa tumeset passwords nini kubali tujiupload video anakataa. Mm. Anasema hapana sijui sija change kitu. Nikamwambia na mbona inakambona nikamiko changed juu vitu haziendi venye zinafaa. Mm. Unaweka password incorrect password, email, incorrect email. Hey, alichange the email, master. Tukashindwa rada, akachange zote, maybe I did recover email zote. Oh. Sasa tukashindwa rada. Nikamwambia basi usuni uploadie. Yeye mwenyewe akaupload ngoma. Nikamuza, mbona umeupload ngoma na unasema ikubali? Sasa hapo jungoma imeingia. Mm. Na sitaki story mingi mimi nikakubali tu. Mm. Ngoma ikaingia. Sikafika time tumeshoot ngoma nyingine. Bethe tulikuwa tumempangia mimi na Mbogi. Tulikuwa tumesema tumuite shoot. Hiyo siku ya shoot. Akikosa kutupia YouTube yetu atajuajui. Na nyinyi mnaimba gospel? Very bad. Sasa unajua hii ni everything yenye tuko na maana unaimagine ume struggle hivyo vyote. Hii ni pesa unatumia kufanya hizi vitu. Video, audio nini? Sasa hizo siku kakuja shoot, akatushoot ngoma. Fahamu tushoot ngoma, tukumongelesha vizuri, nini. Mm. Atukumpeleka vibaya. Akatuambia, maybe ni hii email, leke ni email. Mm. So kama aliza kutushoot, akatuambia tuweke sijui email gani. So tukambia bro yangu aweke, hiyo time sasa. Mm. Kumambia aweke, inakataka. Kumambia acha niende huko, ndenda kuangalia. Kumbia alikuwa anaepa. Oh. Wea, sasa akaendanga hivyo, akatumalizia kutueditia video, akatutumia. After hapo, tukambia tupi YouTube yetu ataki. Hiyo ikaendanga hivyo. Shui. Ingine tukafungwa ingine. Uh-huh. Yes, kwanza na kumkadini nilisikia kulia man. Mm. Na imagine naanza zero, one subscriber. You know, unga kitumbaya sana. Umekapitia. Yeah. Mm. So tukafungwa YouTube channel ingine, nikia kiongo menye sasa ametueditia. Kupost the following day, nimeposti tu siku hivi nika share the following day. As in waswali ni support YouTube ikasonga. Mm. Kini tena we. Ikahakiwa. We. Sanya tu inaendelea vizuri ikahakiwa. Sasa nikajua nafanya nini? Mm. Nilikuwa dini nime lose hopes. Mm. Mimi bethani nimekuambia niko form 3 na form 4 sijafanya any song. Mm. Nimekuja kufungua YouTube this year. Ingine. Yeah. Mm. So nikasema I'm going to open a new YouTube channel. Kwanza nilikuwa nime lose hope. Nikasema sasa nafanya nini? Mimi hadi nimeacha hii music. Hii ni kama staki. Nikamwambia all my friends zangu bana mimi I'm leaving music. Mimi inaja nifanye kitu nya dini saidi unatumia pesa kuna hadi ugeni unaona watu wanakutumia nini. Ndio huyo jamaa mnyanito sinovia kaniambia hapana usiache music hii kitu ni yako. Alafu unajua kutoka ni wale tangia tuanze kufanya music ya gospel wana interesting sana. So wananiona ngazi ni kama mimi ndio hasa jundi semaje. Nikaa nikiwa they are feeling good. Mm-hmm. So kanipe encouragement wakaniambia bana usiache man. Mm. Tufanye hii kitu. Sasa mimi nika open YouTube channel, nika post hii ngoma. Mhm. Ya duno nimeposti ikiwa lyrical, ikiwa lyrics. Aha. Uh-huh. Hapo sikuwa nimelipa video. Hii ngoma nilikuwa nimefanya nikuwa form 3. Mhm. So ndo nilikuwa nimeifanya, nikafikiria nifanye video nikaona hapana. Mm-hmm. Juu nime open new YouTube channel, acha niposti. Mhm. So nika post hii ngoma, hata sikushughulika nayo. Mm. Ndio tuisongeshe YouTube channel. Mhm. Yeah. Then sasa nikaamua sasa kuplansa kufanya music sasa vizuri. Mhm. Nikaamua this my new music journey. Mhm. Ni kama sasa nimeanza one. Venye tu nilianzanga, nika sasa nimeanza one. I'm a new person. Nika change jina na mimi nilikuwa najita Young Prof KE. Mhm.
kachange nikaeka tu young prof peke. Mm-hmm. But jama fulani ni msanii tu. Mm. Kanaambia yeye wewe ni msanii mkubwa eka Afrika. Mm. Nikamwambia okay nikaeka Afrika. Mm-hmm. So jina yangu young prof Afrika. Afrika ya. Okay. Na tena kitu kingine nilifanya ni fry hiyo jina Afrika after nimefanya hii ngoma. Mm. Nikiangalia kwa YouTube yangu imekuwa watched in over 10 countries. Wow. Za Afrika ya, Mozambique, South Africa, Nigeria, United States ya. Adi ni Afrika na outside. Well, United States ya iku Afrika. Yes, nimesema outside. Oh. Yeah, Afrika. kidogo adipime bara. Afrika na outside. Uh-huh. Yeah, so, nikona ya, I deserve that name, Prof. Africa. Uh-huh. I also want to be international. Okay. Adi naza kuja ni change, but okay. Afrika iku fit. Ikaekae tu hivyo kwanza. Yeah, tusukume alafu ndo tuone na mbele. Yeah. Okay, I'm prof. Yeah, ametupatia life story from the beginning how it wented hadi yeah. Mahali tuko sai. So umesema from now on ni collabs utakuwa ukifanya ama unataka kufanya game yako kwanza? Hive nini usukume. Oh, you're open to everything. I'm open but not to everything. Oh. Me I'm nafanya collab like kinita ni kuweke verse nda kuwekea but iko tu gospel. Mm. I don't want to go against jua. Unaweza nitu mimba secular niambie kujuni yake verse. Mm. Kwanza kuna jamaa fulani nilimwandikia ngoma ya secular bongo. Mm. Noma sana na mifanye. Sasa soma ni nani? Mm. Ndio watu wasisee wasiongee vitu za. Na uko na masiri eh. Sasa nikisema unajua watu wataambia hujui kuandika ngoma nini ya. Sawa. So ni vibaya kumexpose. Sawa. But ni msee aliniita tu nimwandikie na ni secular nilimwandikia ngoma fiti sana bongo. Mhm. So mimi niliona I have to stick to gospel. Mm-hmm. Juu nikiendelea ukiniita ni kuweke verses za secular ndo na guy naweza fanya hii kitu. Mm-hmm. Nini. So naweza toka gospel. Mhm. Yeah, so I want to remain your focus. Yeah. Okay. Sawa. Plus now we have few gospel artist. Wale wenye they are doing something constructive kitu poa. Wow, constructive keyword. Yeah. So, sasa unaona pia unaweza fika mahali like some of the gospel artists we've had wamefika mahali wakasema, "Ai, ama nipige break ni rudi side hapa ndo kuna do." So unasema you wanna be rich and famous. I wanna be richer. Yeah. Yeye kutume dhai ni kuja kwa akili. Hadi kuna deni nilikuwa nimepost. Mm. Nilikuwa nimepost tu nikisema oh. But nilikuwa tu na post nione watu wangu watasema nini. I was just pranking my people. Nikamwambia nimeacha muziki, I want to do something else. Mm-hmm. So after nilipost hiyo kitu majama waka comment. Anauliza yeye ama ni gospel ina do. So nilikaa chini nikaanza kushindwa what? Mm. Then nikaangalia reason imefanya wasanii wengi watoke gospel ni because of money. So for me, mimi kwenye nimeamua I'm doing gospel. It's like to save people. Mm-hmm. First thing. Mm-hmm. But pesa zikikuja I can't refuse. Mm. Siwezi kata pesa. Ni ukweli. Najua watu watakanikuita ma gospel artist kwa mashow manini. Mm. Me for me. Ile time mtakuja nifike niko sawa financially stable kabisa. Nitakuwa na jeki ama events zangu alafu niita wasanii wengine. Mm-hmm. Yeah, so naji sasa juu ndisema juu na venye watu naitwa performance wasanii tofauti kwa event nini so ndakuwa na kazi zangu kama kifest hivi. Mm. Ya kama young prof fest hey. Yeah. Uh-huh. Naitwa wasanii wengine. Uh-huh. So sitakuwa na ile ati unajua nikifanya hivyo I'll be earning my own money I'll be ndakuwa natengeleza pesa zangu. Mm. Si ile kutegemea lazima niitwe performance but nikiitwa bado ndakuwa naenda. Mm-hmm. And also my dream ni kufungua record label yangu. Mhm. Nisha find jina. Mhm. Nishaanza kununua equipments kiasi. Polepole tu. Ya polepole. Mm-hmm. By the end of let's say next year February ama March itakuwa full. Wow. But sasa sign watu sina pesa vizuri. Kama itakuwa mimi equipment sio kuna pesa yako sign shali. Sasa unajua ukisaini mtu unataka ngaku nini inakuwa ni kama umeamua kumshughulikia kila kitu. Mm. And I first want to focus with myself. Mm-hmm. I want to build myself, my music. Sijui ni career ama my music dreams. Mm. And I to build. Mm. When it's a business, it's a career. Yeah. When it's a passion, it's a dream. So nda niji build nifike mahali. Uh-huh. But bado yo record label itakuwa na some of the artists. Kaa, oja mamunye alikuwa Titans Gang. Mm-hmm. Juwadi ya kwa nangome ngine na mimi. Inafipie dropiwe.
atakuwa ndani pia kuna mdem fulani hapo. Mm. Pia niliona kuna talent. Atakuwa namuita. Mm. Tulisa nafanya vitu. Mm-hmm. Before tukue poa ya. Okay. Okay, sawa. So in conclusion, tukimalize conversation. Yeah. Niulize tu na I want to be very cautious about asking. Sasa unaona gospel sasa kesho utatuombea juu ya Mungu, kesho nyingine juu ya Mungu. Kuna mastingo tofauti kwa ulisema you have changed genres, yeah. Unaeka reggae, unaeka mapiano. Mapiano nyingine ohangla. Yeah. So hivyo ndio unatubeba. Wave yenye nakuja unaenda naye. Yeah. Hadi si wave. Mm. Me for now, sasa niko different si kama kitambo. Mhm. Mimi nakaa sahi chini. Kama unaona hadi ngoma yenye naenda kutoa next, ayuko amongst the written songs, the 25 written songs. Why? Mm-hmm. Because nakaa chini nasema mafans wangu wanataka nini. Mm-hmm. So naona zile zenye nimeandika naangalia from 1 to 25 naona ibado. Mm. This is not the right time to release these songs. Acha kwanza nifanye kitu kingine. Mm-hmm. So for naona kaa chini na analyze. Mm-hmm. Nasema mafans wangu wanataka hii. Kai hii uko hadi kwa mpango, hii the latest one, uko kwa mpango. Mm, so naka chini na jianalyze, sema my fans wanataka hiyo, nataka kitu different. And then say nataka sijui nasema aje kuvuruta wasee wote. Mm. That's why I'm not doing the rap, the sheng sana. Mm. That's why nafanya hii design ndo nikuwe na adi parents. Say by the adi my parents wananisikiza. Tumemaliza venye tulianza. Hivo vyo tu ndo ulikuwa nataka kusema, kwa hii hoangla. Okay, I'll see you. We have started, we have finished as we started. Yep. Aya salamu nisikukose, please, tuma. Nataka kwanza nisalimie my beloved people. Your beloved. First of all, my mom, my manager. Sayo ndo manager, sayo ndo amenifikisha hapo. Kwanza with the new song, amefanya different things. Ni my mom ana work, but ananisupport, niliona nilete msemo ya karibu na mimi, pesa ziende nje. Wow. Yeah. Mm-hmm. I want to do that. So, my mom, my manager, big up. Then I have other people. Kuna mwingine anaitwa Rev Alex Mutinda. Mm-hmm. Yeah. OCS. Nimewa mention kwa ingo mangu mupia, kuna mali naongea nikiwa mention. Mm. My beloved people, so kuna mwingine anaitwa OCS. Uja mame kwa kinisupport sana. Ni OCS wakweli. Ni Wakamkunji. Police station. Yeah. Uh-huh. But tulijuana nikiwa form 2. Mm. Au kuwa hapa, alikuwa Uruma John Saga police station. Mm. So tukajuana hapa, hadisa ya mehamishwa, ame kuja hapa. Mm. Ya so ni mzijama wana ni support. Mm-hmm. Mi siyezi kuwa na shida ikiwa hapo. Mm-hmm. Hadi nikifanya ngoma na mbianga, hey, nafanya ngoma. Unaputana ni mbia kujo nione kwa ofisi yangu. Mm. Naenda banana nichezea vizuri, unaona? Mm. Kuna mwingine anaitwa Joseph Onyango. Mm-hmm. Uja mapi ya menishika. To this new song. Mm. I mean, support very bad. Mm-hmm. Yeah, so I'm shukuru sana. Then kuna my friends, kama mwenye anaitwa Snowy. Mm-hmm. Snowy Superboy. Siwezi nikamsahau. Babu G. Mm-hmm. Lazima ni mention juu ameweka uzito mahali. Yeah, ameweka uzito to my new song. Inafanya 250. Mm. Nikiangalia kitambo nilikuwa naweka ngoma views zinakaa sana. Mm. Like 1 month ndio naona tu views tunaingia vizuri, but for now nimefanya hii na iko within a shortest period iko tu saa. Mm. For me kwa sababu najijua vizuri. Mm. So Babu G, na pia kuna wasi wengine wameniambia niwataje. Kuna mwingine anaitwa alinitext akaniambia unitaje. Mm. Nilimwambia na kama huko interview. Mm-hmm. Anaitwa Eliza. Yeah. Kuna mwingine anaitwa Kuya, niko na watu wengi. Nimeona. Yeah. Kuna mwingine anaitwa Kuya. Mhm. Kuna mwingine anaitwa Alvin. Mhm. Sisi so my bro. Okay. Joss Boss na mwitanga mkubwa Joss Boss. Okay. Business person. Ako na company yake. Mhm. Yeah, so mkubwa Joss Boss. Sijua nimesa mwingine wa. Ni sawa. Akia kisahau ni usimu. Ni steamer sometimes bana. Sema wote. Nashukuru wewe sema kamba. Hizo salamu ni za walio azizi. Si ni watu wanani support sana. Okay. Na naweza kutadua roho close na wewe ku support sana. Mhm. Aone kitu unafanya. Mimi kwa jamaa mwenye anaitwa OCS ni sijui ni Meru ama yani Meru. Mhm. Joseph Onyango ni Mjaluo. Mhm. Rev Alex sasa ndo mkamba. Mhm. Wao kwanza ni my dad, wao amenilea vibaya sana. Yeye ndo amefanya my gospel. Mhm. Niko hapa. Mhm.
yeah, hiyo gospel thing yenu amenilea, so sitakangi kumdisrespect. Ndo maana this was pindi kwenda outside gospel. Unajua unakutanga kuna time nyingine tunaandika verse na stuke, hey, umesema kitu kingine. What? Hadi nilizo hindi nini umesema. But sasa, huwa na correct, mi huwa nasafisha ngoma zangu. I want them to be clean. Watoto pia wasikizi, seti naimba vitu unapata mtu ameka ngoma, mtu ameka ngoma, mzazi anamwambia toa hizo vitu hapo. Kwanza anaenda kama na. Ama do hezi watch, hiyo video hezi watchiwa mbele ya mzazi. So mine ni different thing. Kaa kuna jamaa aliniambia huwa anasikiza ngoma yangu mpya 5 times a day. Kwani ni dawa? We. Sijui, mwingine ananiambia hii ngoma yako nimesikiza sana. Kwanza dali ni call jana. Mimi mwenyewe usikiza ananiambia akipika, yeye anasikiza ngoma yangu. Anenga tu kwa ufa, anaka repeat. Nasikiza, so mimi na feel too encouraged. Okay. Yeah. Sawa. Umekataa kutuombea best yako alisaidika aje? Best yangu. Titan. Eh. Sasa sijui, okay, acha niseme tu but. Unaona for us. We. Mni forgive bana. But we, sawa, acha niseme. Yazi ni kama ako sijui niseme ni financially stable ama. As in ni kama amepata ni kama unaona for me like me I'm working, unajua nimekuwa raised na single mom. Nimezaliwa ghetto, so I want to do something for my mom. Nataka nimfanye vitu mzuri pia wane, nimeza kijana, nimeraise mtu wako na akili. Nataka kumtoa kwa life mbaya, nimweke kwa life fiti. Aishi kama someone big there. So for him, mimi naona ni kama, ya unajua likuwa na both parents, tupesa tulikuwa fiti. Hadi si tulikuwa tukitaka kwenda studio, tunachota maji na mkoko. Mimi na huyu Snowy. So likuwa napata, ya natoa do two ones. Naambia, tunatoa kila mtu anafanya toa hii pesa. Yetu analeta pesa, but tunapata sisi lazima tuende tuchote watu maji na mkokoteni. Tupate do tuende studio. Yeah, so for him naona ni kama tu wako sawa, parents wake wako fit financially stable, they can provide for him. They can do everything he wants. Yeah, but for us, we want more money. We want to make our parents tusionyeshe tunataka tu pesa zao. Mimi nataka dia kula pesa zangu, nimechoka kula pesa zake. Nataka pia afurahie pesa zangu, aishi maisha. Yeye ndo alikuwa ananilea nianze kumlea. Asikuwa anaenda job venye anaenda job, akuwa anakaa tu everything nini. Vitu kaa hizo. So I think for him ako tu sa, but for us we have something we want. And music for us, music is life. Watu nasema hivyo, music is life. And music is our daily bread. Ukiwa na kinini ma feelings mbaya, music inatuliza. Kwa na maasira music, ukiuko, sisemi ati broken. Wee, tangu mwengile mamba relationship. Mwataa kuniambia juwa mpoa sasa. Hapana. Aya, mbono umekataa hivyo, hapana. Wee, hapana. Sawa, nimewacha stauliza. Ya, yeah, tuliza. Niwe ulileta hiyo topic, si mimi. Sindio? Ya, nimeleta. Nimeleta, but siyezi mention. Wacha tutuende bus. Tunakupata wapi kwa mtandao? YouTube. Young Prof Africa. Young, simunajua young. Mtumi young. Prof, short form ya professor. PROWF. Alafu Africa sasa. Young Prof Africa. Alafu hizo platforms zingine, Young Prof Official. Ngoma yangu iko kila mahali, Boomplay, Spotify. Kutaka kufanya challenge, TikTok. Iko hapo tu. Ukisearch tu, like the latest song. Inaitwa Unanipenda, kusearch Unanipenda by Young Prof. Inakuja. Enyewe so. Mneza stream bana. Na ukiacha kuwa miyang ama bado tutaendelea tu kuwa miyang. Niko na nickname. Watu wananiita King Kong. King Kong? King so, Kong? Yup. So, I know a King Kong. Kwa ngoma zangu wana mention yo jina but si main name but. Ndakuwa naitumia tu. Okay. With the time. Ndaka mtu niekia King Kong kuna mali nasema they call me King Kong for no reason. Mazuru kuna King Kong mwingine ni DJ. Nani? Kuna King Kong mwingine DJ. Yeah, si King Kong ni wengi. Oh, but for so me, I'm the gospel. King I'm at the Kong. Yeah, okay. The gospel one, the King Kong. Okay. Yeah, one I mentioned. So kuna wasi wanaijua na wananiitanga hivyo. So sisi kundacha kwa Muyang. But see, mi bado ni Muyang sana. Jafika hadi 20. Wow. Jafika 20 so Muyang niko na like many years ndo nikuwe mzee. Na bado unapigwa heartbreak. Kai wewe mimi sijasema napigwa heartbreak. Lakini sio ni lazima. Sio ni lazima. Haya pana. Unaweza pigwa hadi heartbreak jua kukosa doazi. Doi kupiga heartbreak.
So like si lazima na nini. Ama mtu wa kukosea mali friend yako. Mm. Si lazima kwa mpoa. Hiyo si ni heartbreak, yeah. Mm. Okay. Yeah, mimi shughulikangi sana. Umejitetea. Thank you so much, Young Prof Africa, for coming to studio. We look forward to more of your music. Yep. Umeniambia niache kuongea kisungu mingi, sawa. Tupatane. Ongea tu, bado nasikia. Sijasema hujasikia. Tupatane. Mali utataka tupatane. And I really hope to see you as a very giant in the gospel industry. Umeniambia tunafocus on gospel. And I hope usichange mind hapo mbele. Siwezi change, we. Hata ukichange utakupenda, but I hope uta change mind. Si rahisi ni change. Sawa bye. Yo lazima nikae chini nifikirie like nikitaka ku change but sisemi nita change. You need to take time hadi 1 year nikikaa tu bila ku release ngoma niko kufikiria. So I can't do that. Thank you, Young Prof Africa. Thank you for staying with us. We are not done with you yet. Hashtag Thursday Vibes continues. Please interact with us on social media at White54 on everything.